katika lero lero ni lero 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 ni lero. Watu wa marikiti, twende kidogo. Hapo kidogo, chini kidogo. Leto. Twende kidogo hapo chini. Haya, kujani hapa vijana wako. Pole pole. Panda hapa uongee na watu. Wacha, wewe hapa. Hapo. Wapi mogo na ye? Wapi mogo? Mogo! Jani hapa. Wacha wakuni hapa. Kujani. Lero, lero, ni lero. Lero, lero, ni lero. Inaweze kana. Leo, ni leo. Inaweze kana. Inaweze kana. Mshikane mkono hapo. Shikaneni mkono. Mwako. Mshikane mkono. Mshikane. Ayarambe. Wewe tuseme baba. Maliza hiyo watu. Aya aya aya. Aya. Vijana ria. Vijana ria. Vijana timim. Vijana tiala. Warembo hai. Wamama nga. Sasa. Aya wachani wachani kalele basi. Tunataka. Tupatia amas. Aonge. Alafu kisha mugo aonge. Sasa wacha anze alafu onge. Shika hii. Ongea. Vijana ye. Marigiti ye. Marigiti ye. Aya, mimi naitwa Amos Mwago Maina. Na mimi naania kitu cha ubunge cha Starehe. Mwaka huu nachukua hapa kama Azimio la Umoja. Sasa ngoja. Aya, msawa ngoja. Ngoja. Ngoja ni kidogo. Aya, sawa. Wacha tumpatie basi aongee. Wacha aongee alafu. Haya. Vijana power! Vijana power! Vijana baba sana TV. Waza TV. Leo tumekuja. Tumekuja mazurua. Tumeamua kwamba leo mazurua haitabomolewa. Watu wanasema mazurua itabomolewa. Lakini haitabomolewa. Tunajua mwezi wa nane, Raila, rais wa tano, atakuwa Raila Amolo Odinga. Atashuka tu ile silete pension. Amo Amo Azimio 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 Azimio. Mimi naitwa Amos Mwago Maina, na wania kitu cha ubunge cha Starehe mwaka huu. Amondo best. Igwe. Asante ni sana na Mungu awabariki. Waje waje tusuke. Tusuke ili wasiende tension ni hapo ambapo wao.
Haya. Haya, sasa tunataka viongozi waanze kuongea. Shuka, shuka. Shuka tu mungo, unatuleta shida. Shuka, shuka tu chini. Unatuleta shida bwana. Haya. Sawa. Haya. Vijana ria. Vijana ria. Haya. Sasa, sasa, kuja basi. Alafu sasa toke. Aya, ongelesha watu wako hapo. Vijana! Azimio! Azimio! Ngara! Tumesema ni Jubilee! Azimio! Haturudi nyuma vijana. Raundisa tupangwi vijana. Hakuna kupangwa. Ngara! Ngara! Aya, sasa sauti iko hapa. Nataka sasa msikize viongozi wetu. Nataka hii gari yetu isonge pale pole pole. Driver, songa pale. Driver, twende pale. Wacha tusonge pale. Twende, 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 iko sawa. Aya, songa pole pole hapo. Songa pole pole hapo. Aya, driver, songa na hapo kidogo mbele. Aya. Aya, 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 vijana ria. Vijana ria. Vijana tibim. Vijana tielala. Warembo hai. Wamama mwe. Sasa nataka nichukue program nipatie chairman aiendeshe. Asante sana. Starehe! Starehe! Sasa tuko starehe na tuko na wageni. Tutaruhusu tu watu wawili waongee alafu tusonge. Nataka kuona kura ya baba starehe. Kura ya baba. Jesus. Asante. Nitaanza na mheshimiwa Janet Ouko Modoni. Aya, watu wa starehe mikono ya baba. Watu wa starehe mikono ya baba. Sisi tumekuja kusema kitu moja. Kwamba starehe ni Jubilee Zone. Hakuna mambo ingine hapa starehe. Starehe ni Jubilee Zone. Hebu nione kura ya Jubilee. Hebu nione watu wa Jubilee. Nione kura za baba. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Juguna, Juguna. Vijana! Vijana! Mimi naitwa Washira Njuguna. Nawania kiti ya ugavana Nairobi. Na nasema raundi hii Eastlands kutoka hapa mpaka Roi. Tuko na 1.5 million votes. Na yote ni yangu na Raila Amolo Odinga. Asante. Mheshimiwa, Mheshimiwa Elizabeth Ongoro, alafu Ndolo. Aya, aya, wapi timbaba, timbaba? Watu wa baba wako wapi? Hii ni timu Nairobi. Nairobi timbaba, team serious. Asante. Mheshimiwa Ndolo, Mheshimiwa Ndolo. Mheshimiwa Ndolo. Haya, haya, haya. Starehe oye! Starehe oye! Baba oye! Raila oye! Uhuru oye! Kalonzo oye! Inchi imeenda tayari kwa Azimio. Patio. Mwenye macho angalie. Mwenye masikio asikie. Azimio oye! Mheshimiwa timu anyonyo hapo nyuma, gavana mtarajiwa. Hapo gavana, gavana mtarajiwa hapo. Gavana mtarajiwa. Timu anyonyo. Kwa haraka hapo nyuma huyo. Mheshimiwa Azimio. Kila mtu ni baba, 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 si ndio? Asanteni. Jeshi ya baba, jeshi ya baba hapo, jeshi ya baba. Jeshi ya baba hapo. Asanteni sana. Jueni hapa ni kitu moja, ni Raila Amolo Odinga. Lete gavana mtarajiwa hapo. Timu anyonyi. Haya,
Mheshimiwa team. Hello? Hello? Starehe? Hello? Nasema baba Nairobi na team. Baba Kenya Nairobi ni team. Hello? Azimio? Asante, Mheshimiwa babu, alafu tuende. Haya vijana ria. Inasikika? Vijana ra. Asante sana. Vijana timim. Tuko hapa. Vijana tialala. Tuko hapa debe. Tunasema hapa Nairobi. Iko lock na Raila Amolo Odinga. Nataka nione mikono ya Raila Amolo Odinga iko wapi. Na tunasema ni Raila kwa sababu kama kuna tabu, anajawabu la ajabu kwa adabu. Asanteni sana. Starehe! Wapi kura ya Raila Amolo Odinga? Wapi kura ya Raila Amolo Odinga? Tarehe 9 mwezi wa 8 tunasema ni Raila Amolo Odinga. Asante MCO hapa. Hey! Hey, Marigite! Tuko pamoja! Hey! Walisema! Walisema chama imekufa! Chama iko hai! Asante sana! Marigite tumekata, tumeshakata stress. Asante sana! Mheshimiwa Kamanda. Hey! Mheshimiwa Kamanda. Haya, salamu ya baba. Salamu ya baba. Salamu ya baba Starehe. Sipi ndio mwanzirishi wa hii maneno ya baba hapa Nairobi. Na nina uhakika ya kwamba Nairobi, Nairobi ni ya baba. Nairobi si ya mwizi. Nairobi ni ya baba. Na tumekubaliana sisi zote Nairobi ni ngome ya Raila Amolo Odinga. Salamu ya baba hapo. Baba, sibuna. Aya Nairobi oe. Vijana oe. Aa, watu ambao mnatupa mawe, mnaharibu kazi wewe. Wacheni hiyo tabia jameni wewe. Umoja wewe. Sisi watu wa Azimio tutaweka amani, tuhakikishe kwamba kura ni ya amani, ili tunapoenda katika uchaguzi mwezi wa 8 tunamchagua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama rais wa Kenya. Nione kwa mkono, watu wa baba, watu wa baba, watu wa baba. Asante sana watu wa Nairobi. Mheshimiwa Sifuna, seneta mtarajiwa kaunti ya Nairobi. Asante sana. Asante watu wa Starehe. Starehe. Nataka watu wa media waone hapa ni Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta. Inua mkono, inua mkono, inua mkono. Sisi ni timu Azimio Nairobi. Na sisi tunataka amani, amani, amani. Sisi tunasema tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, rais wa tano ni nani? Raila Amolo Odinga. Rais ni nani? Raila